tusaidiane hapa. Then stand wewe simama tu hapa. Sisi kuna chukua microphone yako. Mupatieni nyingine. Thank you. Tutaanza na wewe kuja hapa. Si uliniambia unataka kuwa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God everyone. Praise be the name of God. Jina la Yesu lisifiwe. I'm happy to be here. Nina furaha kuwa mahali hapa. Because this is the moment I've been waiting for. Kwa sababu huu ndio muda ambao nimekuwa nikiusubiri. The moment that the devil has tried to fight. Muda ambao nimejaribu kupigana nao. But when God says yes. Lakini wakati Mungu anasema ndio. There is nothing anybody can change. Hakuna mtu yeyote anaweza kubadilisha. There is always difficult moments. Kuna wakati wa mambo magumu. But when the moment comes, lakini wakati unapokuja, you see the greater glory of God. Utaona utukufu mkuu wa Mungu. As I told you yesterday, kama nilivyokujulisha jana, my life in Nairobi started here. Maisha yangu mji wa Nairobi yalianzia just hapa. Behind you there. Yalianza tu nyuma yako hapa. That is where I started my life. Hapo ndipo nilianza maisha yangu. And my life was never very positive. Na maisha yangu hayakuwa mazuri mno. It was a life that was not good at all. Maisha yangu hayakuwa mazuri kabisa. Because in only 2 months in Nairobi, kwa sababu muda wa miezi miwili tu Nairobi, the 3rd month I was already at Chokora. Mwezi wa 3 nilikuwa mtoto wa kurandaranda mtaani. Because life didn't work for me. Ni kwa sababu maisha hayakuwa sawa kwangu. But instead of going home, lakini badala ya kurudi nyumbani, like many people will want to go home, kama vile watu wengi wanatamani kurudi nyumbani, I decided to fight it on. Mimi niliamua kupigana nayo. I decided to push it on. Niliamua kuisukuma hivyo hivyo. And God was with me. Na Mungu akawa pamoja nami. It doesn't matter what kind of a situation of life that is happening in you. Haijalishi ni kitu gani kinafanyika maishani mwako. But when God is walking with you, lakini wakati Bwana anatembea na wewe, when the grace of God is with you, wakati neema ya Bwana iko pamoja na wewe, God will never abandon you. Mungu hatakuacha kamwe. He told Moses, akamwambia Musa, that I will be with you. Kwamba nitakuwa pamoja nawe. It doesn't matter what kind of a situation of life you're going through. Haijalishi nini kitakuja maishani, but I will walk with you. Lakini nitatembea na wewe. In the situations of difficulty, katika magumu yote, I will walk with you. Nitatembea na wewe. I remember when we used to live down there. Nakumbuka tulipokuwa tunaishi hapo chini. In a 3-bedroom house. Katika nyumba ya vyumba vitatu. Made of nylon paper and cartons. Iliyokuwa imetengenezwa kwa makaratasi na cotton. It was the most comfortable house I've ever lived. Ilikuwa ni nyumba ambayo nimewaishi nzuri zaidi. Because nobody was asking for rent. Kwa sababu hakuna mtu alikuwa ananiuliza mambo ya mwisho wa mwezi. Nobody came to close my house. Na hakuna mtu aliyekuja kunifungia nyumba. And nobody came to disturb us. Na hakuna mtu aliyekuja kutusumbua. Only at times when there was heavy rains. Wakati tu wa mvua kubwa. That is the time we could face some challenges. Hapo ndipo kulikuwa na changamoto kiasi. But most of the time, lakini wakati mwingi, we lived a very comfortable life. Tuliishi maisha mazuri mno. Because food was free from people. Kwa sababu chakula kilikuwa cha bure kutoka kwa watu. Because we will go to hotels and pick some food that you've thrown out. Tungeenda hotelini chukua chakula ambacho mmetupa nyinyi. And we will move around your houses where you have thrown your food. I will collect. Na tungetembea bomani kwako tuchukue chakula ambacho umetupa. So there was no struggle about food. Hakukuwa na mambo na njaa kwetu. And also clothes. Na pia mavazi. We used to wear a gunia. Tulikuwa tunavaa gunia. And the nylon papers. Na makatasi yale ya nylon. And a heavy compact. Na nguo za jeshi nzuri. And we were comfortable. Na tulikuwa vizuri tu. We lived a comfortable life. Tuliishi maisha mazuri sana. There was no worry of changing your clothes. Hakukuwa na ile wasiwasi ya kubadilisha mavazi. There was no worry of looking at I'm wearing a dirty cloth. Hakukuwa na ule wasiwasi kwamba navaa mavazi machafu. It was nice. Ilikuwa nzuri. I never bothered for perfumes. Mimi sikujali kabisa kwa manukato. Because myself, kwa sababu mimi mwenyewe, I had a natural perfume. Nilikuwa na manukato kutoka kwa Mungu. I was thinking, nilikuwa nanuka. But to you, lakini kwako, to you, kwako wewe, it is you who felt that I was thinking. Ni wewe ulikuwa unasikia ninanuka mimi. But me it was a perfume. Lakini kwangu yalikuwa ni manukato. And it was nice. Na yalikuwa mazuri sana. It was perfect. Ilikuwa safi. I never struggled. Mimi sikuhangaika. To live in Nairobi. Kukaa hapa Nairobi. My life in Nairobi was comfortable. Maisha yangu hapa Nairobi yalikuwa matamu. A most free life. Na maisha ambayo ni wazi kabisa. And that is the time. Na huo ndio wakati when God chooses and decides to teach you. Ndio wakati ambao Mungu anakuchagua na kukufunza. When God decides to take you through a path of life. Mungu anapoamua kutembea na wewe katika safari ya maisha, He will take you to places. Atakupeleka mahali na sehemu where you learn yourself. Ambapo utajifunza wewe mwenyewe. And after learning yourself, na baada ya kujifunza, you become a coach of life.
unakuja mwalimu wa maisha. And you become the best person in coaching Na people. unakuja mtu mzuri sana kwa Just maisha. like I am today. Kama vile nilivyo leo. I can coach any person. Naweza nikamfundisha mtu And yoyote. I can be where any person wants to be. Naweza kuwa mahali popote ambapo mtu And it anataka doesn't kuwa. bother me. Na haitanisumbua. You know why we came here? Unajua kwa nini tulikuja hapa? We did not come for the crusade that you think about the crusade. Hatukuja kwa sababu ya mkutano wa injili ambao We ulifuata merely kwa. come here to break the altars. Tumekuja hapa kuvunja madhabahu. And this is the beginning of the journey. Na huu ndio mwanzo wa safari. It is a Nairobi caravan. Hii ndio caravan ya Nairobi. And next week, Na wiki ijayo we are going to come to the, what's the place? What is the name of the place? ni wapi hapo? Mweki where? Kamuteini. Kamotini. On Friday, Saturday and Sunday, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili I will be at Kamuteini. nitakuwa hapo Kamotini. Then the next weekend, Ile wiki nyingine we'll inayofuata go somewhere else. tunakwenda mahali And pengine. another weekend, Na hiyo wiki we'll nyingine go somewhere else. tutakwenda mahali pengine Until we capture back Nairobi to God. mpaka turudishe Nairobi kwa Mungu. Our sole idea Hivyo amesema lengo letu la kipekee. lengo letu la kipekee. Our sole idea, Lengo letu la kipekee it is to destroy evil altars. ni kubomoa madhabahu ya kipepo. That is why I was called. Ndivyo maana niliitwa. When God was teaching me moving around Nairobi, Wakati Mungu alikuwa ananifunza kutembea there Nairobi. is no estate in Nairobi Hakuna mtaa Nairobi I've never been to. ambao There sijatembea. is no road in Nairobi Hakuna njia Nairobi I can never take you. ambayo siwezi kukupeleka. All these places, Mahali hapa I kote know them. ninapajua. And I know where sacrifices were being done. Na najua mahali ambapo And that is why we chose Nairobi na ndiposa tumechagua in Nairobi Mweki. hapa Mwiki. Because Mweki is very important. Kwa sababu Mwiki ni pamaana It sana. is where the first and most sacrifices were done. Ndipo yale dhabihu za kwanza lizitolewa. As you enter from Njiru, Wakati unaingilia pale Njiru, there is a big vast of land kuna shamba kubwa tu that belongs to Kenyatta family. ambalo ni la familia ya Kenyatta. Previously, there was a big house Hapo mwanzo hapa nyuma palikuwa na nyumba kubwa which was housing Sir Evelyn Bali. ambayo ilikuwa ni nyumba ya Evelyn Bali. And that is why where they had built a place to slaughter Mau Mau. Na hapo ndipo walijenga mahali pa kuwaulia Maumau. There was a tunnel, Palikuwa na tane ama shimo. a road Kulikuwa na barabara that goes up to State House. ambayo inakwenda mpaka kule And it Ikulu, goes up to Freemason houses. ambayo inakwenda mpaka kule yale manyumba That ndani. is where Mau Mau were being Huko sacrificed. ndiko Mau alikuwa anachinjiwa. Just right here, Hapa tu, the Kenyatta farm. hapa katika shamba la Kenyatta. Many years down the line, Baada ya miaka mingi, our young men and women vijana wetu wadogo na wasichana that belonged to Mungiki sect, ambao walikuwa ni wa Mungiki, including Kimani Ruo akiwepo Kimani Luo from Nakuru, kutoka Nakuru, he was executed there aliuawa mahali pale and buried there. na akazikwa pale. They also killed so many people Waliua watu wengi sana pale ndani, inside that vast land, hapo ndani ya hilo shamba, and they are buried there. na wakazikwa huko. If you go to Manguo down there, Ukienda Manguo kule chini, that is where most rituals, the Shakahora of Nairobi is. kule ndiko madhabihu mengi na mambo ambayo si mazuri yanafanyika. So Mweki is a portal. Mwiki ni kisima. Mweki is a portal. Mwiki ni kisima, Ni ngome. ni ngome. Mweki is a portal Mwiki ni ngome where human sacrifice pale ambapo dhabihu za watu has been sacrificed entirely much more than any part of Nairobi. zimekuwa zikitolewa sana kuliko mahali popote hapa And Nairobi. many political leaders, Na viongozi wengi wa kisiasa when they want to launch their campaigns, wakati wanataka kuanza kuzindua kampeni they zao, started from Kasarani wanaanziaga Kasarani, towards Mweki, wanakuja Mwiki, then move to other parts of Nairobi. alafu kisha wanaenda sehemu zingine za Because Nairobi, this is where they draw their powers from. kwa sababu hapa ndipo wanatoa nguvu This is zao. where they draw their powers from. Hapa ndipo wananyonya nguvu zao. If you saw the other day, Ruto came to Kasarani, Wakati uliona juzi hapa, wakati rais wetu
mtu amekuja hapa in Kasarani, Roysambu, amekuja hapa Roysambu, and he gave a sacrifice there, na akatoa sadaka pale, and from there na kuanzia hapo he started a journey of Nairobi, akaanza safari ya Nairobi, because he was doing something that you didn't understand. kwa sababu alikuwa anafanya kitu ambacho hawezi It was ukaelewa. not just an ordinary thing. Haikuwa tu ni kitu cha kawaida, He was doing something. alikuwa anafanya And kitu. for those people who understand Na kwa wale ambao wanaelewa what he was doing, kile ambacho alikuwa he's doing anafanya, a ritual alikuwa anafanya that will take tambiko him back to State House. ambacho kitampeleka kule And Ikulu once tena. he gave a sacrifice Na there, wakati atatoa sadaka, he immediately did an agreement from a prime minister wakati alitoa hiyo sadaka alifanya at the KICC. alifanya makubaliano na Raila The Odinga most pale KICC. unfortunate thing, Lakini kitu wherever he has gone, pale ambapo amekanyaga there has been a crisis, kumekuwa na kitu ambacho sio because it kizuri, is part of what he started. kwa sababu ni sehemu ya kile So ambacho this alifanya. is very important for us Ni muhimu sana kwetu to come together kuja pamoja so that we can destroy what is being planted now, ili tuharibu kile ambacho kinapandwa because sasa, of tomorrow, kwa sababu ya kesho, because whatever they are planting kwa sababu ambacho wanapanda in sasa, 2 years time, miaka miwili you ijayo will see it in a bad way. utaona matokeo mabaya. Therefore, I want to call upon Kwa hivyo nataka kukuita wewe anyone that is in this field ambaye uko katika uwanja huu, just to step forward here. uje hapa karibu, We start our mission, tuanze huduma yetu, because I have only 10 minutes kwa from sababu nina now. dakika 10 tu So pekee. if you're in this field, Kama uko katika uwanja huu, including akina Shosho hata wale wamama wako and you who are seated on the other side, na wale wenye wako kule kwenye ukuta, if you're in this field, kama uko kwenye huu uwanja, just come and join us naomba usogee hapa so that we can start what we wanted to come do. ili tufanye kile ambacho And tulikuwa tunataka kufanya. don't remain behind. Usibaki nyuma, Just come join us here. njoo hapa It uungane is nasi. very important. That is why you're here. Ni muhimu sana, ndio maana uko hapa, That's why you're here. ndio maana uko hapa, So that we can do this thing pamoja. ili tufanye hiki kitu pamoja. That person, whoever you're standing there, Ule ambaye umesimama the pale gentleman kwenye ukuta with pale, a grey t-shirt, aliyejishika kwenye green come with t-shirt, your people, come with your people, na wale come with your wameketi, people. na wale wameketi chini, Come njooni with your nyote, people, njooni close nyote, here. njooni nyote hapa karibu. This is the reason Hii ndio sababu God created me. Mungu aliniumba mimi, And this is the place, as I tell you, na hapa kama ninavyokuambia, where I began my journey. hapa ndipo nilianza safari yangu, And this is where I have begun the journey na hapa ndipo ninaanza safari of destroying every altar ya kuharibu kila madhabahu and dismantling every altar. na kuharibu kila Because madhabahu, that is the mandate given to kwa you. sababu hicho ndicho kibarua nimepewa And mimi, this is the work of God. na huu ndio kazi ya Mungu. I want pastor to come here. Nataka mchungaji uje hapa, Tell us your name first. tuambie jina lako mwanzo. You want to speak in English or Kiswahili? Nataka Kiswahili ama Kiingereza? Yeah? So you went to school? Yes. Thank you. Start with... Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Chris ama Paul Mongi hapa. And apostle. Niko chini ya apostle. Na niko pale Maji Mazuri. And at Maji Mazuri. Church called the Musago Ministry. Kanisa linaitwa hivyo ambavyo amesema. That's the reason we to minister. Ndio sababu tunahudumu. This day we have come today. Na tumekuja hapa leo. So that we can minister the word of God. Ili kwamba tuwape neno la Mungu. According to the Spirit of God who will guide us. Kulingana na vile Roho wa Bwana atatuongoza. May God bless you. Mungu awabariki sana. Now, one man of God, mtu wa Mungu, to read us the book of Judges, nataka utusomee kitabu cha Waamuzi, chapter number 6, mlango wa 6, from verse number 25, kuanzia mstari wa 25 or to verse number 28. mpaka mstari wa 28. Nasoma na Kizungu. Judges 6:25 up to 28 inasema, that night the Lord said to him, usiku huo Mungu akamnenea, take your father bull and nenda kwa zizi ya baba yako ukamchukue ndume wawili 7 years old ambao ni wa miaka 7, and pull down the altars of Baal, kisha wende ukabomoe madhabahu ya Baal ya baba yako, that your father has, and cut down to the Shelah, na uvunje kila ashera zake that is beside it, ambazo zimejengwa karibu na madhabahu ya baba yako, and build an altar to the Lord, kisha ujenge madhabahu mapya on the top of the stronghold here, juu ya madhabahu yale ambayo walikuwa wameyajenga, will soon lie in due order,
na kutoka hivyo akafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Then take the second bull and offer it as a burning Kisha offering. ukibomoa madhabahu yale, unijengea madhabahu kulingana na taratibu za kimadhabahu. Kisha umchinje ndume wa pili. With the wood of the shelah that you shall cut it down. Na umbomoe vitu vyovyote, vinyago vyovyote vile vinahusika katika madhabahu yale. So Gideon take 10 men of the servants and did as the Lord has told him. Kisha Gideoni akachukua wanaume 10 na akafanya vile Mungu alivyomwagiza. Because he was too afraid of his family and the men Na kwa sababu alikuwa ameogopa familia yao of the town to do it by day, kwa hivyo akafanya alivyoagiza usiku. He did it at night. When the men of the town arose early in the morning, wakati watu walipoamka asubuhi, behold, the altar of Baal was broken down, walikuta madhabahu ya Baali yamebomolewa, and the shelah behind it was cut down, na Ashera iliyokuwa imeshikanishwa nayo ilikuwa ishaanguka, and the second bull was offered on the na altar, dhabihu ya ndume wa pili ilikuwa ishatolewa, and has built and been built, na kisha kulikuwa kushajengwa madhabahu mapya. Amen. Kwa hivyo Biblia inasema hivi, The Bible says this. Gideon was authorized Aliruhusiwa by God na Mungu mwenyewe to go and destroy kwenda kuharibu the altars that his father had constructed. madhabahu ambayo baba yake alikuwa ameyajenga. The altars that were created and constructed by his fathers, Madhabahu ambayo alikuwa amejengwa na baba yake it is the altar of Baal. ni madhabahu ya Baali. People in Israel, Watu katika Israeli they never thought that the problem they are facing hawakuwa idhani kwamba shida wanayopitia was the problem that was created by their own father. ilikuwa ni shida ambayo ilifanywa ama ilitengenezwa na baba zao wenyewe. When they were planting Wakati walikuwa wanapanda and nearing to harvest, na wanakaribia kuvuna, the Amalekites, wale wa Amaleki, the Moabites, wa Moabu, the people from north and south, watu kutoka mashariki, they will come and they invade their lands. wangekuja na wavamie mashamba yao. The Midianites, Wale wa Midiani they will come and invade their lands wangekuja wavamie mashamba yao and take away na wachukue whatever they had done for 7 months. mavuno yote ambayo walikuwa wamepanda They kwa will miezi come saba. and carry their produce. Wangekuja wachukue mavuno The yote. Israelites, Waisraeli they were living in caves walikuwa wanaishi katika mabango because of fear kwa sababu ya uoga that they were going through, ambao walikuwa because wakipitia of the kwa Midianites. sababu ya Wamidiani. They were accusing the Midianites Walikuwa wanawatukana Wamidiani because they thought the Midianites were the enemies. kwa sababu walidhani Wamidiani ni maadui. But once you read the book of Judges chapter number 6 verse number 1, Lakini ukisoma kitabu cha Waamuzi the 6:1, children of Israel wana wa Israeli did evil in sight of God, walifanya maovu mbele za Mungu, and for 7 years God hardened them over to the hands of the Midianites. na kwa miaka 7 Mungu akawapeana mikononi mwa They Wamidiani. suffered for 7 good years Walihangaika kwa miaka 7 because of a mistake of their fathers that did. kwa sababu ya makosa ambayo baba zao Because the walifanya. father of Gideon, Kwa sababu baba yake Gideoni the name Joash, kwa jina Joashi went to the Amalekites alienda kwa Wameleki and took their altar, na akachukua madhabahu yao went and built the church altar, na akaenda katengeneza madhabahu ya kanisa then mixed it with the American altar, na akachanganya na madhabahu ya Wameleki, and from there it became the altar of Baal, na kuanzia hapo ikawa ni madhabahu ya Baali, and from there God disappeared from na them. kuanzia hapo Mungu akawaondokea. That is what we call the ancestral altars, Hayo ndio tunaita madhabahu ya the altars that haunt you madhabahu ambayo yanakuwinda because of the mistake that were done by your kwa fathers, sababu ya makosa ambayo yalifanywa na mababu zako, the altars that haunt you madhabahu ambayo yanakuwinda wewe because of the ancestral people that were there kwa sababu ya watu wa kale na Whatever madhabahu they did, pale, kitu ambacho walifanya long time ago miaka mingi iliyopita comes to haunt you, inakuja kukuumiza to wewe, destroy you. inakuja kukuharibu You wewe. are suffering Kwa hivyo unaumia, not because you've caused this problem, sio kwa sababu umefanya but shida hii because you kwako, come from a lineage lakini kwa sababu unakuja kwenye laini that ambayo did the problem. ilifanya yale It makosa. is our fathers Ni
mababu zetu who did the mistake. ambao walifanya makosa, And we are suffering na sasa tunaumia because of the mistake kwa sababu ya that makosa our fathers did. ambayo mababa zetu In the walifanya. book of Lamentation, Katika kitabu cha chapter number 5, mlango wa 5 they say that we are facing challenges, tunapitia changamoto, not because we committed this problem, sio kwa sababu tulifanya makosa, but as a problem that were committed lakini ni shida ambazo zilifanywa by our makosa fathers, na baba zetu, and they are no longer there. na hawapo tena. So we are carrying a problem. Kwa hiyo tunabeba shida, We are carrying a challenge tunabeba matatizo that we don't understand, ambayo hatuyaelewi, that does not belong to us, and we are able to control many na things, tulikuwa tunaweka mambo yende and we sawa, tormented people na ruling the nation. lakini nilikuwa naongoza Even the taifa. president could hear of my name, Hata rais alikuwa anasikia jina he langu, will be shocked. alikuwa He will anatetemeka, fear me. alikuwa He anaogopa, will not want even to listen again. hakuwa anataka kusikia tena hizo At taarifa. some point he said, bring me that man, Ilifika mahali akasema nileteni because huyo he used kijana, to think I'm an old kwa person. sababu alikuwa nadhani ni jamaa When mkubwa I na was mzee. taken to him at Kabarak, Wakati nilipelekwa kwa mzee Moi Kabarak, he told the man that took me there, akaambia yule alinipeleka, I told you to go and get Warwingi. nilikwambia uniletee Warwingi, I don't want these jokes you are doing here. sitaki huyu mzaha unanifanyia hapa. Then Makto Huyo jamaa told him, this is the man. akamwambia huyu ndiye yeye, He told, no, get out of this place. akasema toka hapa, Go get me the right man. enda uniletee mtu The sahihi, man that is the leader of Mungiki. mtu ambaye ni kiongozi wa Mungiki. Then he had to call Beregatunyi. Akampigia simu Mary Gatunyi. Beregatunyi was just around. Bargatunyi alikuwa around. It is Beregatunyi who told Moi, Bargatunyi akamwambia Moi, this is the man. huyu ndiye, This is the man. ndio huyu jamaa. Then Moi called Boynet, Moi akampigia Boynet, the leader of the intelligence, alikuwa ni mkubwa wa mambo ya ndani kipindi kile, to just create a clarity. ili aje aweke sahihi ama kwamba huyu ndio jamaa. Boynet came. Boynet akafika, He said, this is the man. akasema ndio huyu jamaa. And he went quarreling Makto. Akaenda akimgombeza How Makto, can you bring this man and you didn't tell me? akamwambia umemletaje huyu jamaa na hukuniambia? Now see, you are shaming me before my boss. Wewe nimebisha mbele ya bosi wangu. And Moi was a little bit comfortable. Moi alikuwa sasa amekaa But vizuri, the question he asked me, lakini swali ambalo aliniuliza, where did you get all this from? ulipata wapi yote hii? He then asked me, how old are you? Akaniuliza una miaka mingapi? I told him, now I am 26 years. Akamwambia sasa hivi na umri wa miaka He 26. looked at me again. Akanicheki tena, He went to his kitchen akaenda jikoni and he kwake, picked a piece of meat. akaleta nyama, Then he cut it 2 times. akakata mara mbili He ile gave nyama, me 1 piece. akanipa kipande kimoja, And from that time we started walking. na kuanzia wakati huo tukaanza We kutembea, went to his field tukaenda kwenye uwanja as wake, we were eating this meat. tukikula ile nyama. The question is, Swali lilikuwa, where did you get this from? ulipata wapi hii? And I told him, Nikamwambia I even don't understand myself. hata mimi sijielewi kabisa, And for sure, I never understood myself. na kabisa sikuwa najielewa Why I was able to do things, kwa nini nilikuwa nafanya mambo so powerful things, mambo ambayo ni ya nguvu and sana, everybody will come and see you, ask, wow. na kila mtu angekuja aseme wow. In this place called Mwiki, Hapa Mwiki we controlled. We controlled businesses. Tulicontrol biashara za We watu. manipulated everything. Tulifanya kila kitu kikawa. Down there were quarries. Kule chini kulikuwa na quarry. Nobody will buy any stone from that quarry. Hakuna mtu angenunua jiwe lolote kutoka kwako. It is your yard. Ni quarry ya kwako, but you can't sell without my permission. lakini huwezi kuuza bila ruhusa All yako. these houses you see, Nyumba zote hizi unazoziona, 80% of them, asilimia 80 they had to pay me for them to construct. walikuwa wanalipa ili wajenge. You had to pay me for you to bring sand here. Ulikuwa unanilipa ili ulete You mchanga had hapa. to pay me for you to bring kokoto here. Ulikuwa unanilipa ili ulete kokoto. You had to pay me for you to even employ a fundi. Ulikuwa unanilipa ili uajiri It fundi. was my government. Ilikuwa ni serikali ya kwangu. It was me. Ilikuwa ni mimi. And if it is not me, Na kama sio mimi, it is me. ni mimi. No joke. Hakuna mzaha. You make a mistake, Fanya kosa, you disappear. unatoroshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. This is what bothered everybody. Hiki ndicho kitu kilisumbua kila mtu. And when I got saved, Na wakati niliokoka, this is one thing I wanted to unravel. hiki ndicho kitu ambacho nilitaka To ask kukiondoa. myself a question. Kujiuliza swali mimi mwenyewe. Where do I drive this power from?
mimi ninatoa wapi hizi nguvu? Where do I get these forces from? Ninapata wapi hizi nguvu? And God revealed to me Na Mungu akanifunulia that these powers are not your powers. kwamba hizi nguvu sio nguvu za kwako. These powers are not your powers. Hizi nguvu sio za kwako wewe. You are driving these powers from your great grandfather. Hizi nguvu unazitoa kutoka kwa mababu wa mababu So that's zako. when I went back to the history. Hapo ndipo nikaenda kwenye historia And tena. I discovered my great grandfather was General Waruingi, Na nikapata babu ya babu yangu alikuwa anaitwa Generali Waruingi. the founder of Mau Mau. Alikuwa yeye ndio mwanzilishi wa Mau Mau. And is the one that was driving the force behind Mau Na Mau. yeye ndiye alikuwa ananiendesha mimi na ile kundi lilikuwa nyuma So yangu. God spoke to me Kwa hiyo Mungu akaongea nami because he brought to me that man. kwa sababu aliletea huyo And mtu he told me, na akaniambia, do you see this man? unaona huyu mtu? Look at his face. Angalia uso wake. It was in a dream. Ilikuwa kwenye ndoto. I saw his face. Nikaona uso wake. It was like my face. Ilikuwa kama uso wa kwangu mimi. Then his body, Tena mwili wake it was like my body. ulikuwa ni mwili wa kwangu kabisa. Then God told me, Mungu akaniambia, the spirits of this man roho ya huyu mtu entered into you. ili kuingia wewe. So whatever that you have been doing, Kile ambacho umekuwa it is ukifanya not this man, sio it is wewe, not you, sio wewe, but this man lakini ni huyu baba using your body. anatumia mwili wako. And then I asked God, Nikamuuliza Mungu, how old could be this man if he was alive today? je, huyu babu wa babu yangu anaweza kuwa umri gani kama angekuwa uhai leo? God told me he could be around 150 years. Mungu akaniambia sasa hivi angekuwa kwenye umri wa miaka 150. Then God again revealed to me, Tena Mungu akanifunulia his father baba yake was a mondomogo, alikuwa ni mganga wa was a kienyeji. muganga, Alikuwa mganga wa kienyeji and he had about 39 wives. na alikuwa na wake karibia This 39. man was so powerful, Huyu mtu alikuwa na nguvu and sana he controlled everything. na aliweka kila And kitu God told mkononi me mwake. if he was alive, Na Mungu akaniambia kama angekuwa hai he could be around 500 years. angekuwa takriban miaka So 500. if you can add the 500 years Kwa hiyo kama unaweza ukaongeza miaka 500 from that 150 years of your grandfather ujumuisha na miaka 150 ya and babu yako, add 70 years of your father, nakwambia wewe ni kamzee ka aina gani? so 500 plus 150, 500 kuongeza that is 650 650 plus 70, that is 720, jumuisha 70, hiyo and ni plus 25, that Ongeza is 25. 729. inakuja miaka 729. That is how old I was. Hiyo ndio umri nilikuwa. At my 25 years, I was already 700. Na miaka yangu 25 Because nilikuwa, the altar that was speaking in me kwa sababu ile madhabahu ilikuwa was inanieleza 700 years ilikuwa old. miaka 700. So the altar moved from wherever it was, Kwa hiyo ile madhabahu ilitoka kule ambako and ilikuwa they got into me. na ikaniingia mimi. They just wanted my body Walikuwa wanataka tu mwili wangu so that they can do their plans. ili wafanye mahesabu yao, Until mpaka I discovered the situation, nikagundua ile and I was able to be led na nikaongozwa into deliverance, kwa ukombozi, that these old men kwamba huyu mtu mzee were removed from me, walitolewa kwangu so I became myself. ili nikajirudi mimi mwenyewe. That is the time Huo ndio wakati this nation called Kenya hili taifa linaitwa Kenya became free from the Mungiki likawa huru kutoka katika kundi haramu la because we Mungiki, were a terrorist group. kwa sababu ilikuwa ni kundi la kigaidi. I was myself a terrorist. Mimi mwenyewe nilikuwa gaidi, I was terror by myself. nilikuwa gaidi kivyangu. I was a kingdom by myself. Nilikuwa na ufalme wangu mimi I mwenyewe, was a king by myself. nilikuwa mfalme mimi I mwenyewe, was an army by myself. nilikuwa na jeshi mimi I mwenyewe, was everything that you name it. nilikuwa package, full package mimi And mwenyewe, nobody was able to tame me. na hakuna mtu ambaye angenisimamisha Only Jesus came to my life. isipokuwa Yesu tu aliingia And maishani mwangu. every evil spirits from me were removed. Na kila roho chafu ndani yangu That is why zikatolewa. I'm able to preach this Kwa word. maana naweza kuhubiri leo. Then God told me, Mungu akaniambia, now that you understand sasa umeelewa what has been a problem in your life, shida ambayo imekuwa na wewe I ndani ya am maisha. sending you back. Ninakutuma tena In the book of Jeremiah, kitabu cha Yeremia chapter number 1, mlango wa kwanza verse number 10. mstari wa 10. God sent me back, Mungu akanituma tena, having taken me through, akanitembeza, understood everything. kaelewa kila kitu. He told me today, Akaniambia leo, he told me, akaniambia see today, angalia leo I have set you over nations nimekuwekea mataifa to do what?
kufanya nini? Jumatatu Ruto akaenda They Gatundu kwa went to Uhuru. ask themselves what happened. Wakaenda kuulizana kinafanyika nini? Uhuru didn't have an answer. Uhuru hakuwa na jibu. Until today, he has never had an answer. Mpaka leo hana jibu. Because the altars that are killing us, Kwa sababu madhabahu ambayo yanatuua they belong to them. ni ya kwao. As I told, Kenyatta House was just near the police station. Kama nilivyokuambia, nyumba ya Kenyatta ilikuwa Just behind the police station. nyuma ya kituo cha There, polisi. there was a house there Kulikuwa na nyumba pale that is an underground house. ambayo ni nyumba ya chini. It had like 50 bedrooms Ilikuwa na vyumba vya kulala 50 and a tunnel na lile shimo into the bush, kwenda msituni, the other side of the place. kwenda pande ule mwingine wa When they were sehemu. constructing that house, Walikuwa wanatengeneza hiyo it nyumba, was constructed by Sir Evelyn Bali, ilitengenezwa na Sir Evelyn and Bali, that is where they did much of massacres of the Mau Mau people. na hapo ndipo waliwaua Maumau wengi sana, And much later, their offsprings, na baada ya hapo uzao wao the Mungiki members, wale wa Mungiki they were also massacred and buried there. wakauawa kabisa na wakazikwa kule. Meaning that is a portal, that's an altar Kumaanisha hayo ni madhabahu that calls for the blood, ambayo inaitisha damu, that calls for the suffering. ambayo inaitisha kuumia. And if you monitor around here, Na ukicheki hapa, churches don't thrive here, makanisa hayakui hapa, and the business don't thrive here, na biashara haikui hapa, and the young people, they don't become the good people that you want to have, na vijana hawakui kile ambacho wanatamani kuwa, because there is a challenge of spiritual kwa altars. sababu kuna changamoto za madhabahu. Death here is just like eating a biscuit. Hapa kifo ni kama tu kumeza mate. People who are hopeless are too many here. Watu ambao hawana tumaini wako hapa, There is no future, hawana maisha ya baadaye, and that is the reason na hiyo ndio sababu we have to do 3 crusades around here, lazima tufanye crusade mara so 3 that hapa, we can pull down their shares, ili tuangushe ashera zote, because I know where they are. kwa sababu najua mahali ambapo ziko. Those days that we were in Mungiki, we are not serving God. Kipindi kile tukiwa kwa Mungiki hatukuwa tunamtumikia Mungu, We were serving the devil. tulikuwa tunamtumikia shetani. So I know what I'm telling you. Kwa hiyo najua kile ambacho I nakwambia, know where they have the altars, nakwambia ni wapi and madhabahu we yako, have to bring them na down. lazima tuyalete We chini, have to bring them down. lazima tuyabomoe. For Mweki to be free, Mwiki, for Mweki to be free, Mwiki ili iwe huru, altars must go down. madhabahu yalizima yawekwe From chini. the days of Sir Evelyn Bali, Kutoka siku za Sir Evelyn up to Bali the days of Kenyatta, mpaka wakati wa up Kenyatta, to the days of Moi, mpaka wakati wa Moi, up to the days of Kibaki, mpaka wakati wa Kibaki, up to the days of Kihuru, mpaka wakati wa and Uhuru, up to the days of who? na mpaka wakati wa Ruto. Sasa Ruto, the president. rais wetu sasa, You know what he did just the other day? unajua kile ambacho alifanya tu And juzi, there is chaos all over the nation. na ilikuwa ni fujo. He Nchi. doesn't understand. Haelewi, He doesn't understand. haelewi kabisa, He's just being driven. anaendeshwa tu, He's just being driven anaendeshwa tu, because he's serving from a state house owned by the Freemason. kwa sababu anafanya kazi kutoka katika ikulu ambayo ni ya Let me tell you Freemason. one thing. Wacha nikwambie kitu kimoja, This man is completely helpless. huyu mtu hana lolote kabisa, This man is completely helpless. huyu mtu hawezi When lolote you are kwa sasa. captured by the altars, Ukishashikwa na madhabahu you can't move, you can't do anything. hauwezi ukafanya You lolote, totally become confused. unakuwa umechanganyikiwa You kabisa, can't work. hauwezi ukafanya Can kazi. you imagine the Ruto that was doing the campaigns? Unakumbuka Ruto ambaye alikuwa anafanya Is kampeni? he the same Ruto? Ni yeye ambaye tuko naye It is sasa? not. Hapana. When he entered State House, Wakati aliingia ikulu, and the State House belonged to the Freemason, na ikulu ni ya Freemason, it is the end of them. ni mwisho wake. The madman, Mwenda wazimu the yule, madman, mwenda the wazimu, Mogoroki man, mogoroki yule, he can never share hawezi a kushare, table with. hawezi kushare meza, He is eating with him. hawezi kukaa pamoja na yule They are ambaye dining anasema now sasa hivi together. anakula naye pamoja. They are sharing a government prayer together. Wana- He said serikali over his pamoja. dead body, Alisema afadhali ni he will never share, mimi sitaki kukaa and he mezani will cut a government with the madman. na huyu mtu ambaye Now the tunamjua. madman is advising Sasa him. huyu mwenda wazimu ndiye You anamwambia cha can imagine kufanya. the powers of altars. Unaweza ukaa This man fikiria, called Ruto, huyu Ruto he needs your prayers. anataka maombi yako, Otherwise, he's going 6 feet under. They la will, sivyo atakufa, they will eliminate him. atauawa. These people are dangerous. Hawa watu ni hatari, These people are powerful hawa watu ni because wana they are nguvu, kwa spiritualists. sababu wako kiroho, They are spiritualists. wako viroho vibaya. Can you imagine Ruto in KICC signing an agreement with Raila? Unakumbuka Ruto akiweka sahihi na Raila pale And then you KCC, go back when he was doing the campaigns. alafu rudi katika picha You akifanya imagine kampeni. how he was staring at huyu jamaa aliingia kwa serikali yetu, Anasema this man entered our government. akaiharibu, He akaharibu destroyed it. mipango yetu. Destroyed our plans. That is why nimetoka That's why nimetoka. nikamilishe mipango. Now the same man he complained.
Huyu mtu ndiye analalamika sasa. He is calling him Baba. Anamwambia baba, tutaleta umoja wa nchi pamoja. Tutaunganisha nchi pamoja. We are going to unite the entire nation. Tutaunganisha Kenya nzima. The Mogoroki. Wenda wazimu. The Mogoroki you talked about. Wenda wazimu ambaye ulimsema hapo. Is a man now you are calling the man. He's going to help you unite the nation. Ndio sasa anakusaidia kuunganisha taifa. Where did you go? Ulienda wapi? Where did your soul go? Roho yako ilienda Where wapi? did your spirit go? Roho yako ilienda wapi? No, this is not normal. Hii sio kawaida. Even if we hate this man, hata ukimchukia huyu mtu, just pray for him. Muombe. Pray for him. If you ever prayed for Waruinge, kama uliwahi kuniombea mimi, the bad man who did bad things around your life, ambaye nilikuwa mbaya kwa maisha yako, also remember to pray for Ruto. Pia kumbuka kumwombea rais. They don't have a good plan with him. Hawana mipango mizuri na yeye. They just wanted to enter. Walitaka tu kuingia. And they have entered. Na wameingia sasa. They have taken the government. Wameichukua serikali sasa. Ruto is in a cage. Ruto umewekwa kwenye, is in a cage. Amewekwa kwenye jela, hawezi kutoka. A spiritual cage. Amewekwa jela ya kiroho. Not unless you guys, isipokuwa wewe, you help this man, umsaidie huyu mtu, he is not going far. Haendi mbali. He is not going far at all. Haendi mbali kabisa. These are dangerous people. Hawa ni watu hatari mno. They will sacrifice their own children. Watawatoa hata na watoto wao kafara. There is this king. Kuna huyu mfalme, the king of the Moabites. Mfalme wa Moabu. When they saw the children of Israel, wakati aliona wana wa Israeli, is about to destroy them, wanaelekea kuwaharibu, he picked his own son, akachukua mtoto wake mwenyewe, the son that was to become a king, mtoto ambaye alikuwa awe mfalme, and smashed him on the wall, na akambamiza ukutani, and offered him a sacrifice, na akamuua na kumtoa kafara. Everything changed. Kila kitu kikabadilika. Everything changed. Kila kitu kikabadilika. Everything changed. Kila kitu kikabadilika. And the people who have been defeated, na watu ambao walikuwa wameshindwa, came back to power. Wakaja kwenye uongozi. And they defeated the children of Israel. Na wakawashinda wana wa Israeli. Because of that sacrifice. Kwa sababu ya sadaka hiyo. Of that his own son. Ya huyo mtoto wake mwenyewe. So this gentleman, huyu jamaa, this gentleman, huyu jamaa, this gentleman, huyu mungwana, this gentleman, hawa watu, they can do anything. Wanaweza kufanya chochote. If we are not able, kama hatuwezi, to rise as Christians, kuinuka kama Wakristo, people who have been called, watu ambao wameitwa by Jeremiah 1:10, katika Yeremia 1:10, to destroy, kubomoa, to overthrow, na kuharibu, to bring down, na kuleta chini, and to plant, na kupanda, and to build, na kujenga. This nation, nchi hii, is going to the dogs. Inaenda kwa mambo. We must do as much as we can. Lazima tufanye bidii zaidi, and save our nation, ili tuokoe taifa letu, and bring our nation back. Na tulete taifa letu tena. It is already in the hands of the globalists. Taifa tayari liko kwenye mikono mibaya. They want to put the 666 on your face. Wanataka wakuwekea ile chapa ya 666 usoni. They want to digitalize your life. Wanataka waweke maisha yako kwenye maisha ya digitali. The other day were in Pumwani. Walikuwa pale Pumwani. And they were planning to put our children some chips. Na walikuwa wanataka kuwaweka watoto wetu vifaa instead of a birth certificate which is a paper. Badala ya cheti cha kuzaliwa kwa mtoto wako, they just insert a metal in the body. Wanakuwekea ama wanamwekea kitu ndani ya mwili wako. In the body of that child. Kwa sababu mtoto huyo, so wherever she goes in America, mahali popote anaenda, kama ni Marekani, she will be scanned. Anakuwa tu and they know who is the child. Na wanajua huyu ni nani. That is what they want to do with Kenya. Hizo ndivyo wanafanya kufanya hapa Kenya. Not unless we move now. Tusipotoka sasa and bring down these altars, na kuweka na kubomoa madhabahu haya, it will be dangerous for us. Itakuwa hatari kwetu. And this is why I am here. Na ndiposa niko hapa. To bring down these altars. Kubomoa madhabahu haya. To destroy their asheras. Kuharibu maashera. To destroy their pillars. Kubomoa na kuharibu ngome zao. So that God can be known. Ili Mungu ajulikane. And God will be exalted. Na Mungu atainuliwa. I want you to pick the flag. There's a flag around you. Kuna bendera. Just take one flag. Taka uchukue bendera moja hapa. Because I want us to speak to the nation. Taka tuongeleshe taifa. I want to speak to the nation. Give everybody who is. Taka tuongeleshe taifa. Mpatie kila mtu. And we want to speak to this nation. Taka tuongeleshe taifa hili. Because flag stands for our nation. Sababu bendera inawakilisha taifa letu. The flag is the symbol of unity. Bendera ni nembo ya umoja. And it's a symbol of our love. Na ni nembo ya upendo wetu. The red stands for the blood that was shed. Ile nyekundu inasimamia damu iliyomwagika. The black stands for you and me.
Hiyo nyeusi inasimamia wewe na mimi. The white stands for peace. Nyeupe inasimamia amani. And the green stands for prosperity. Na kijani inasimamia kufanikiwa. It says that Kenya is a nation chosen by God. Inasemekana Kenya ni taifa ambalo lilichaguliwa na Mungu. For the purposes of the revival. Ili kuleta uvuvio. For the purposes of redemption. Ili ilete ukombozi. For the purposes of bringing Kenya back to its glory. Ili ilete taifa la Kenya katika so officially we are launching the caravan. Kwa hiyo sasa hivi ndivyo tunazindua caravan hii. And officially every weekend we shall be moving around. Na kila weekend tutakuwa tunaenda sehemu mbalimbali. And some days of the week we shall be having tracks and we move around to preach about this. Na hata katikati ya wiki tutakuwa tunakuwa na wakati wa kwenda kuhubiri. And our sole motive will be to destroy these altars. Our sole motive will be to destroy these altars. Na nia yetu kuu itakuwa ni kubomoa madhabahu haya. Because we must bring them. Kwa sababu lazima tuyalete chini. We must destroy them. Lazima tuyabomoe. I thought you will you'll be giving the old men here to stand. Nilidhani mtawapa hawa wakongwe kusimama. Just give them some. Wapatie bendera kadhaa. And for those who are able to stand, wale wanaweza kusimama, I want you to come forward also. Nataka mje hapa mbele pia. Those who are far, just come forward. Wale mko mbali nataka msogee hapa. And if you can just pick soil, pick the soil. Kama unaweza ukachukua mchanga, pick the soil where you are standing. Chukua mchanga mahali ambapo umesimama. Those people who are going, don't go now. It's very important what we are about to do. Wale mnaenda msiondoke, kitu tunachofanya ni cha maana zaidi. Just pick the soil wherever you are. Chukua tu mchanga mahali popote. Come closer to where I am. Njoo hapa karibu nilipo. Come closer to where I am. Karibia hapa madhabahu. Thank you. Asante. Yeah. Everybody, wale wamekaa kule nyuma. Those who are seated behind there. Mokorino, you can come and join us. Mokorino, unaweza ukaja utu. And those who are seated there, please come forward. Na wale wako kule tafadhali njoo. We came for this service together. We need to serve God together. Tumekuja kwa ibada hii kumtumikia Mungu pamoja. Because it is very important for us. Sababu ni ya maana sana kwetu. This is not an ordinary crusade. Hii sio mkutano wa kawaida. It is something very special for this nation. Mkutano wa special sana. Whatever we are going to do today, kitu ambacho naenda kufanya leo, it will change the whole world. Tabadilisha dunia nzima. We are stopping the globalists. Tunaenda we are destroying their pillars. Tunaenda kubomoa ngome zao. We are bringing down their principalities. Tunaharibu ngome zao. And we are going to raise a nation. Na tunaenda kuinua taifa. A nation that is full of successes. Taifa ambalo ni la kufanikiwa zaidi. The nation that God intended to have. Taifa ambalo Mungu alitaka liwe taifa la kwake. The nation that belongs to God. Taifa ambalo ni la Mungu. The soil you are holding. Huo mchanga ambao umeshika. It is the nation of Kenya. Ni taifa la Kenya. It is the soil of Kenya. Ni mchanga wa Kenya. In the book of Jeremiah chapter number 22 verse number 28 and 29. Yeremia 22:28 na 29. The Bible is talking about somebody called Konaya. Maandiko yanaongelea kuhusu mtu anaitwa Konaya. Konaya is one person that behaved like he is not a human being. Konaya ni mtu mmoja ambaye alikuwa na tabia ambazo sio za kibinadamu. And God was so angry with him. Na Mungu alikasirika naye. God was not happy with him. Mungu hakuwa. Kindly Asha, I want those people in here or out there. Nataka wale watu waje ama waotoke. Just don't spare them. Usiwabembeleze. If they won't join us, they go. Kama hawataki kuungana na sisi wakanyage kubwa kubwa. We are not bembelezing people. Hatubembelezi hapa. If you cannot join us, just go. Kama hawezi kuungana nasi basi ondoka. Because we don't understand why you are seated there. Sababu hatuelewi kwa nini umekaa hapa. We are doing something that is crucial. Tunafanya kitu ambacho ni cha maana. And if you are not interested with us, na kama hauna shughuli na sisi, why come listen to what you are doing? Kuja usikize yale ambayo tunasema. Just keep off. Toka. Because you can't be, maybe you are part of the altar you are speaking about. Sababu labda unaweza kuwa wewe ni mmoja madhabahu ambao tunaongelelea. And we don't want to entertain such people. Na hatuwezi tukafanya mzaha na watu kama hii. And we didn't come here because of church thing. Hatukuja hapa kwa sababu ya kikanisa. We came here because we want to set free Mwiki. Tulikuja hapa kwa sababu tunataka kuweka huru And Mwiki. as we set Mwiki free, na tunapoiweka Mwiki huru, we are setting free Nairobi. Tunaiweka huru Nairobi. And we are setting free the blood that was shed. Na tunaweka huru damu ambayo ilimwagwa. In the book of Jeremiah 22, kitabu cha Yeremia 22 verse 28 and 29,
28:29. This man called Konaya was a bad person altogether. Konaya alikuwa ni mtu mbaya zaidi, The person who did everything against God. ambaye alifanya mambo kinyume na Mungu kabisa. He did everything to make sure that the work of God is not witnessed. Alifanya kila sababu kufanya kwamba kazi ya Mungu And God haiendelee, was not happy with him. na Mungu hakufurahishwa naye. And then he sent Jeremiah. Akamtuma Yeremia, And he told Jeremiah to tell Konaya. akamwambia Yeremia, nenda ukamwambie Konaya. And instead of speaking to Konaya, Na badala ya kumwongelesha Konaya, God authorized Jeremiah to speak to the soil. Mungu akamruhusu Yeremia kuongelesha mchanga. He authorized Jeremiah to speak to the soil. Akamruhusu Yeremia kuongelesha mchanga, And he told Jeremiah, na akamwambia Yeremia, go speak to that soil nenda kaongeleshe mchanga in front of Konaya mbele ya Konaya, and tell the soil, na umwambie mchanga, write this man down. andika huyu mtu chini. He began by calling the soil, Alianza kwa kuita mchanga, O earth, ewe ardhi, O earth, ewe ardhi, O earth, ewe ardhi. write this man down Mwandike huyu mtu anaitwa Konaya chini as childless. kama mtu ambaye hana uzao. Write this man down, Mwandike huyu mtu chini, a man who will never succeed in his life. ambaye hatawahi kufaulu katika maisha yake. Write this man down, Andika huyu mtu chini, he will never inherit hatawahi kurithi anything on earth. chochote hapa duniani. See Jeremiah, Angalia Yeremia, he never spoke to Konaya, hakumwongelesha Konaya, he spoke to the soil. alimuongelesha mchanga. As he told the soil, Alipowambia mchanga, write this man down andika huyu mtu chini as childless. kama mtu ambaye hana uzao. The reason you are jobless today, Sababu hauna kazi leo, because you are not productive. Being childless, mtu ambaye hana uzao it is being unable to produce. ni mtu ambaye You are not productive. hawezi akazalisha chochote. Without a job, you are not productive. Ambaye hauna kazi huwezi Without kuzalisha a chochote. family, you are not productive. Bila familia huwezi kuzalisha Your chochote. business failures, you are not productive. Biashara yako haiwezi kuwa sababu haiwezi It is kuzalisha. because the soil you are touching Kwa sababu mchanga ambao unashika has been defiled, umenajisiwa and therefore it was spoken to na uliongeleshwa that it shall never give you anything. kwamba haitakupa chochote wewe. That is why you are struggling. Ndiposa unaumia na And when kuhangaika. the Mau were dying, Na wakati mama alikuwa anakufa, before they would cut life, kabla ya wakati roho, they would hold the soil walikuwa wanashika mchanga. and say, I died because of this soil. Wanasema nimekufa kwa sababu ya So mchanga. until today, they are holding the soil. Mpaka leo walikufa kama wameushika That mchanga. is why the soil cannot be able to bless you, Ndiposa mchanga hauwezi kukubariki wewe, because it's being held by kwa sababu somebody, umeshikwa na mtu ambaye amekufa, and this somebody is dead, na huyu mtu amekufa and his blood na damu yake is still crying from the soil, bado inalia ndani ya mchanga, and it's worried. na unashangaa, And this soil, this blood is worried. na damu hii inashangaa, Who will ever avenge for me? ni nani atawahi kunilipizia kisasi? Who will come and restore dignity? Ni nani atawahi kuja kunivunjia heshima? This is the reason we are here, Ndio maana uko hapa, to speak to the soil. ili uongeleshe mchanga. This flag you are holding, Bendera hii unayoishika, the flag you are holding, bendera unayoishika it is the altar of the nation. ni madhabahu ya taifa, It is the altar of the nation, ni madhabahu ya taifa letu, because it is carrying you, the Kwa black man, kwa sababu inakubeba wewe kama mtu mweusi, and the blood of you, the black man, na damu ya wewe mtu mweusi, and the white representing peace, na nyeupe inamaanisha amani, and the green representing the nation. na kijani kinaleta ile ule ubora, kinawakilisha taifa. Whoever that it is, Yule yoyote ambaye, even if it is Trump hata kama ni Trump, rais wa Marekani, that was walking here, ambaye alikuwa anatembea hapa and they find the flag is being raised up na anapata bendera ya nchi ya Kenya or inapandishwa going juu down, ama inashuka chini, it doesn't matter how powerful you are, haijalishi wewe una nguvu you kiasi have gani, to stand attention lazima usimame wima until the flag goes down. mpaka bendera iende chini. All presidents, Marais wote they respect the flag, wanaheshimu bendera, meaning the flag is more powerful than your president, kumaanisha bendera ina nguvu zaidi kuliko rais wako. because even the president Ruto must stand attention Hata kama ni Ruto lazima asimame wima before the flag. hapo mbele ya So bendera. it is the flag that rules the Kwa nation. hiyo ni bendera inaongoza taifa. You are called a Kenyan Unaitwa Mkenya because of this kwa flag. sababu ya bendera hii. So the identity that you have, Kwa hiyo identity yako wewe it is the flag. ni bendera hii. So the flag is more superior
Kwa hiyo bendera ina nguvu zaidi than the President of the Republic of Kenya. kuliko rais wa Jamhuri ya Kenya. So if you can address this Kwa flag, hiyo kama unaweza ukaongelesha bendera hii, it will be more fruitful than the President. itakuwa na mazao zaidi kwako kuliko Because rais, this is the altar kwa sababu hii ni madhabahu that all of us we bow down to it. ambayo sisi wote Anything that you tunanyenyekea. bow down to, Chochote ambacho it unanikinyenyekea, is an altar. hiyo ni madhabahu. It runs and controls you. It speaks over your life. Inaongelesha maisha yako, It speaks to anything. inaongelesha chochote You kile. cannot get into an airplane Huwezi ukaingia ndani ya ndege without the passport of Kenya. bila pasipoti ya And Kenya, the passport of Kenya, na pasipoti ya Kenya, it is derived from the flag. pasipoti ya Kenya ina nembo ya Because you bendera ya are Kenya, given the passport of Kenya. kwa sababu ulipewa pasipoti ya Because you Kenya are a Kenyan. kwa sababu wewe ni Mkenya, And the identity of being a Kenyan na hiyo identification ya is kuwa given to Mkenya you by the flag. imepewa kwako na bendera. Therefore, anything you do Kwa hiyo chochote unafanya must be controlled by the flag. lazima And kihusishwe na bendera, you are known by the flag. na lazima ujulikane na bendera. May the name of God be praised. Jina la Bwana Yesu May lisifiwe. we praise the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, Hivyo basi, I want you to lift up in one hand nataka uinue bendera yako kwa the mkono flag mmoja, for those who have the flag. ambao una bendera inua kwa mkono The mmoja. other hand, Mkono huo mwingine you lift up the soil. uchukue mchanga uinue juu. I want to speak a word of blessings Nataka kunena neno la baraka to the flag of this nation bendera, kwenye bendera ya nchi ya and the Kenya soil of this na nation. mchanga wa nchi hii. Then after that, Baada ya hayo we shall anoint the soil, utakasa mchanga, and it will be the end of the challenges you are facing in na life. itakuwa ni mwisho wa changamoto ambazo unapitia wewe. It will be the end of the problem we are seeing this Itakuwa ni country. mwisho wa shida ambazo umekuwa nazo, And it will be the end of the pact between Ruto and Raila. na itakuwa ni mwisho wa hayo makubaliano Ruto na Raila. They will never come together to torment us. Hawatawahi kuja pamoja kutuumiza sisi. They will never come together so that we can be abducted. Hawatakuja pamoja ili watoto They wetu will wauawe. never come together so that the economy of this country can be destroyed. Hawatawahi kuja pamoja ili uchumi wa nchi uharibike. We are going to rule this nation from here. Tunaenda kutawala nchi hii kutoka hapa. This nation will be ruled from the pulpit. Nchi hii itatawala It kutoka doesn't madhabahu. matter. Leave the children alone. Wachana na watoto. It doesn't matter Haijalishi how powerful they think they are. nguvu wanadhani walio nayo. The thing that gave them job, Kile kitu ambacho kiliwapa it kazi is the flag ni bendera and the soil you are na having. mchanga ambao umeshika. So we will control Kwa hivyo tutakontrol and talk to the soil na tutaongelesha and mchanga, speak to the flag. ongelesha bendera, Their unity. kwamba It umoja is wetu not about people being abducted. sio kwamba watoto wetu Their washike. unity. Umoja wao It is not about the economy being sio plundered. kwamba uchumi wa Kenya uharibike. Their unity. Umoja wao It is not about people being hit by motorcade and nobody is being questioned. sio kwamba watu wagongwa na magari na hakuna mtu Their anaongea. unity. Umoja wao It is not about killing young people. sio kwamba waue Their vijana unity wadogo. Umoja wao is about caring this nation. ni And kuona making kwamba this taifa hili nation linapamoja. prosperous. na kuona taifa hili lina Now lift up your flag. Inua bendera yako juu. Repeat after me. Sema nyuma yangu. Say, oh Father, Oh Father, the mighty King, the mighty King, the God of gods, the God of gods, the owner of the universe, the owner of the universe, the owner of heavens the owner of and the heaven earth, and the earth, you are owner of mankind the owner of and mankind, every creature that creeps on the earth. and every creature that creeps on earth. You created this You world created this world in 6 in days. 6 days. You made man, You made man, you made you trees, made trees, you made lakes, you made lakes, you made it be night you made it night and be day. and be days. You commanded You commanded everything everything that happened in our lives. that happened in I have come here I come here to worship to you. worship you. I am lifting my flag, I'm lifting my the flag, flag of my nation. the flag of my nation. There is a cry of a blood There is a cry of a blood that was shed by the Mau Mau people was shed by the Mau for Mau the liberation of my for country. the liberation of my country. I am holding this soil. I'm holding this soil. This is the soil that swallowed the blood of our This is fathers. the soil that swallowed the blood of our And the fathers. blood of our father And the blood of father is crying from the soil. is crying from the soil. Because whatever they fought for, Because whatever they fought, it is not happening in it is not Kenya. happening in There is no justice. There is no There is justice, no equality. no equality. We are jobless. We are jobless. We are struggling. We are struggling. We have been struck by diseases. We have been struck by We are disease. powerless. We are powerless. Oh Father, Oh Father,
Father, I lift this flag. I lift this flag. I lift this soil I lift this soil unto you, God, unto you, God, that you may make a judgment that you may make judgment unto this nation. unto this nation. There are people that have come There together are people that have come together to destroy us. to destroy us. There are people that are organized There are people that are organized to bring our businesses to down. bring our businesses There are down. people that have organized There are people that are to organized balkanize other people, balkanize other to people, cause chaos, to cause chaos, to cause bloodshed, to cause bloodshed, to cause business downfalls. business downfalls. They want to close They want to close and make sure this country does not grow. and make sure this country does not. But we stand before you. But we stand before you. I stand before you. I stand before you. You are my Father, You are my Father, my refuge, my refuge, my authority, my authority, where I can only hide. where I can only hide. It is in only you It is only you that I can hide. that I can hide. I can be protected. I can be protected. I can be guided. I can be guided. I decree and I declare decree and declare Kenya Kenya is my nation, is my nation, a motherland, motherland, the cradle of mankind, land of mankind, the land where you call your own child, the land where you call where your you children, chose the revival to begin. where you chose the revival to begin. Yet the globalists want to destroy it. Yet the globalists want to destroy. They are coming together They are coming to together make sure your will is not witnessed in to make Kenya. sure your will was witness in Father, Kenya. speak to this, speak to this flag, Speak to this flag. speak to this soil, Speak to this. set it free. Let it free. There are spirits There are spirits that are holding the flag, that are holding the flag. that are holding the soil. They are holding the soil. Father, Father, get to where they are, get to where they are. dismantle them, Dismantle. dismantle them, Dismantle. bring them down, Bring them down. bring them down Bring them down for the posterity for the prosperity of my nation. of my nation. Father, I will worship you forever I will worship you forever because you are the King, because you are the King, Almighty God. Almighty God. You are Ebenezer, You are Ebenezer. wewe ni Adonai, Wewe ni Adonai. sina Mungu mwingine, I don't have any other. wewe tu ndio Mungu wangu. Wewe tu ndio Mungu. Nisaidie Baba, Help me God. niondoke katika magonjwa, Niondoke katika magonjwa. niondoke kwenye umaskini, Niondoke kwenye maskini. niondoke kwenye mateso, Niondoke kwenye mateso. niondoke kwenye jera za madhabahu. Niondoke kwenye jela za madhabahu. Hivi ninavyoinua bendera hii, Hivi ninavyoinua bendera. ninabomoa madhabahu Bomoa madhabahu ambayo yaliinuliwa na wazungu, ambayo yaliinuliwa na wazee. yaliyoinuliwa na Kenyatta, Yaliyoinuliwa na Kibaki. yaliyoinuliwa na Moi, Yaliyoinuliwa na yaliyoinuliwa na Kibaki, Yaliyoinuliwa na Kibaki. yaliyoinuliwa na Uhuru, Yaliyoinuliwa na ambayo yanainuliwa na Ruto, Yaliyoinuliwa na Ruto. na yasababisha Yasababisha yakaporomoke, yakaporomoka. yakaanguke, Yakaanguka. yakasambaratike Yakasambaratike. kwa ajili ya Kenya iliyo huru. Ajili ya Kenya iliyo nzuri. Nchi ya Kenya Nchi ya Kenya ninaipatiana mikononi mwako, naipeana mikononi mwako, ukaweze kuitawala. kaweze kuitawala. Kutoka leo Kutoka leo tunahamisha, ninahamisha ninahamisha utawala wote kutoka kwa mikono ya watu wa dunia, utawala wote kutoka kwa mikono ya watu wa dunia, na kutoka sasa na kutoka sasa ukatuongoze, ukatuongoze, ukatutawale ukatutawala nchi yetu, nchi yetu, katika jeshi letu, katika jeshi letu, polisi wetu, polisi wetu, wanasiasa wetu, wanasiasa wetu, wanabiashara, wanabiashara, watu wa makanisa, watu wa makanisa, akina mama, akina mama, akina baba, akina baba, na watoto wetu na watoto wetu, wapate afueni watu wa kutoka kwa mikono yako, kutoka kwa mikono yako, kutoka kwa mikono yako, kutoka kwa mikono yako. katika kitabu cha Yeremia Katika kitabu cha 1:10 1:10 umetuambia, umetuambia, umetupa mataifa umetupa na mataifa falme zote na falme tukaweza kubomoa, tukaweza kubomoa, tukaweza kuzioverthrow, tukaweza kuviweka, tukaweza kuziangusha, tukaweza ili tukuinulie ili tukuinulie nchi iliyo takatifu, nchi iliyo takatifu, nchi iliyo takatifu. nchi iliyo Na takatifu. kutoka leo Na kutoka leo, I overthrow, I overthrow, I overthrow, I overthrow, I overthrow I overthrow any demonic agenda every demonic under the government of William Ruto, and any demonic agenda with Raila Odinga, any demonic agenda with the politician, any demonic agenda with the business people, any demonic agenda with the pastors and the bishops and the evangelists, bishop and evangelists, every demonic agenda every demonic agenda with the people that are in church, with the people that are in the church, it is now down. it is now done. It is the will of God. It is the will of God. It is the will of God, It is the will of God, the God of heaven, God of heaven, the God of heaven God of heaven, that takes supremacy. takes to prevail. Peperusha bendera yako sasa.
Peperusha sasa. Kenya iko kwenye mikono ya Mungu. Kenya iko kwenye mikono ya Mungu. Kenya iko kwenye mikono ya Mungu. Sasa unua mchanga wako juu. Lift up your soul. Waambie soil. Oh soil. Oh soil. Oh soil. Oh soil. Hear the word of God. Hear the word of God. I am going to be productive. I'm going to be productive. I am going to be successful. What of the Hispanic people? The Freemason from today, I silence every agenda, every weapon you use, every tool that you use. I silence them now. I silence now. I scatter every plan that Ruto and Raila they have. If it is not for God, they be destroyed. If it's not for God, their unity, I bring it down now. I said confusion. I said confusion. They are no longer going to work together. If it is for the bad of the nation, they will only work together if it's for the good of the nation. Kenya will not go to the dogs. Kenya is a holy nation. Kenya is a holy nation. A nation of God. Taifa la Mungu. Taifa la Mungu. Taifa la Mungu. I anoint you. Taifa la Mungu. I release special anointing upon your life. In Jesus' name. Somebody say amen. Hallelujah. Amen. If you have sacrifices and offering, can you bring them here? Kama una sadaka yako unaweza ukaileta hapa. Ujiunganishe na madhabahu hii. Ujiunganishe na madhabahu haya. Come quickly, come quickly. If you have njoo kwa haraka. Tell your neighbor you are free now. Ambia jirani yako uko huru sasa. Tell your neighbor your business is free. Ambia jirani yako biashara yako. Tell your neighbor your country is free. Ambia jirani yako nchi yako iko huru. Tell your neighbor that you are now independent. Ambia jirani yako sasa. The politician will never be able to rule over you. Wale viongozi na wanasiasa hawatawahi kukuongoza. The people of the church that are conmen, they will not be able to rule over you. Mali yako haitaharibiwa. Mali yako haitaharibiwa. Mahali yako haitaharibiwa. Watoto wako wameondoka kwenye drugs. Watu wote wameondoka kwenye drugs. You are here. You are here. Wako hapa. And you want to get saved. Unataka kumpokea Yesu. You want to receive Jesus. Unataka kumpokea Yesu. As your personal savior. Kama mkazi wa maisha yako. Unaweza ukaja. I want to pray with you. Nataka uje hapa mbele ni place there. Just move forward. Njoo tu mbele. You want to get saved. Unataka kuokoka. You want to receive Jesus. Unataka kumpokea Yesu as your personal savior. Kama mwokozi wa maisha yako. Of life. Una changamoto za kimaisha. Challenge of your life. Changamoto ya maisha yako. Just come here. Njoo tu hapa. We are raising an altar now. Tunainua madhabahu. Remember whatever you are giving is about raising an altar. Kila kitu ambacho unatoa ni altar you are going to raise now. Na madhabahu unaenda kuinua sasa. Speak on into your life. Your children's life. Kwa watoto wako. And everybody's life. Na kila mtu kwa maisha yako. Your business will thrive. Biashara yako. Your business will be successful. Biashara yako your business will win. Utakuwa a vessel of God. Chombo cha Mungu. God will bless you. Na Mungu atakubariki. Fungua kinywa chako tunapoendelea kutoa dhabihu. I want us to worship together. Let's worship because the heavens, bingu imefunguka. Bingu imefunguka. The heavens are open now. Bingu imefunguka. Bwana, hallelujah, Bwana. We have won the battle. We need to celebrate. Tunataka kusherekea. We have won the battle. Tumeshinda vita sasa. Hallelujah. There's something I want to explain to these people. Kuna kitu nataka niwaelezee. That the heavens have opened. Kwamba mbingu zimefunguka. Your heavens are open. Mbingu yako imefunguka. You will be operating in an open heaven. Utakuwa unaoperate katika mbingu ambayo imefunguka. Any challenge against your life. Changamoto yote kwa maisha yako. It has come to an end. Imekwisha. Can you stop that thing? I'm making a declaration that is very important. Just hold on. You are going to dance until tomorrow morning. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yes.
that whatever has been hindering you, kila kitu ambacho kimekuwa kikuhangaisha, any demonic agenda that was against your life, kila nguvu za giza kwa maisha has yako been broken. imevunjwa. The blood that was speaking against you, Damu ambayo ilikuwa inaongea kinyume na the wewe, blood that was shed by the Mau Mau people, damu ambayo ilimwagwa na the Mau Mau, blood that was shed by the Mungiki people, damu ambayo ilimwagwa na watu the wa blood that Mungu, was shed by the witches, damu ambayo the ilimwagwa blood na that was wachawi, shed by politicians, ambayo ilimwagwa na the blood wanasiasa, that was shed by the police people, ambayo ilimwagwa na wanapolisi, innocent blood, ambayo haina hatia. or that matter, any blood, because there is no an innocent blood. Damu yoyote, kwa sababu Blood hakuna is damu blood. hatia. Damu ni damu, Blood is blood, damu ni damu, and it has been shed. na imemwagwa. And God, when he was speaking to me, he told Na me, Mungu alipokuwa the akiniongelesha, blood of Kenyans damu ya Wakenya is crying unto me inamlilia Mungu from the soil. kutoka kwa mchanga. Right now, Sasa hivi we have been able to silence that blood. tumenyamazisha hiyo damu. You are free. Uko huru. Any bondage, any sacrifice that was offered because of human blood Kila dhabihu iliyotolewa kwa sababu ya damu ya by mwanadamu the ritualists, na wale waganga you na are wachawi, free from uko today. huru sasa. So I want you to celebrate. So nataka ushangilie, You to celebrate. nataka mshangilie I want Yesu, you to jump up nataka uruke as we Yesu celebrate. As tunapomchezea we Bwana. celebrate. Tunapomchezea Are you able to celebrate? unaweza kushangilia, Raise the space. unaweza I want us to dance. nataka kumchezea Yesu. Hallelujah. I want us to dance. Nataka tumchezee Bwana. I want to move this money from here. Toeni hizi fedha mahali hapa. I want you to dance like you're dying tomorrow, Nataka umchezee Bwana kama unakufa kesho, because you are no longer in the kwa bondages. sababu hauko tena kwenye, You have been set free. umekuwa huru. For those that want to send their sacrifices through their phone, Kwa wewe ambaye unataka kutuma sadaka yako kupitia kwa simu, you can send through a pay bill number unaweza ukatuma kupitia paybill number 247247 247247. 935035 account number. Account number ni 935 935 935 035. 035. You can send through there. Unaweza ukatuma hapa. Just be a partaker Uwe mtu wa kuzichukua baraka what pia God has done. kwa kile ambacho Mungu amefanya. You may look at you and see it's like you are not very important in this, Unaweza ukajiangalia useme mimi si wa maana katika hili, but the heavens will confirm to you tomorrow lakini mbingu zitakuhakikishia that kesho whatever you've done, kwamba kile ambacho umefanya, you've done what Gideon did. umefanya kile ambacho Gideon The alifanya. Gideon did it in the night, Gideon alifanya usiku just as you have done in the night, kama vile tumefanya usiku, and we have destroyed their sharers, na tumeharibu maashera and we have destroyed their altars, na of tumeharibu Baal, madhabahu yao, and now we have risen a new altar. na sasa tumeinua madhabahu mapya. Biashara zenu zitakuwa, biashara zenu zitakuwa. I will be meeting you. You can, for those who want to visit our place in church, Wewe ambaye unataka kutembea kanisani kwetu, we are based at Coffee Plaza. tuko pale Coffee Plaza. Coffee Plaza is at the railway station, Coffee Plaza iko pale mkabala na railway station, near the Ezekoji stage. pale mkabala na Easy Coach stage. You come to a house called Coffee Plaza Njoo pale kwenye nyumba inaitwa Coffee Plaza, majumba yanaitwa Coffee in Plaza. the mezzanine floor. Mezzanine floor. Mezzanine. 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 Mezzanine floor. Mezzanine floor. Mezzanine floor is the very first floor. Mezzanine floor ni katika ghorofa ya kwanza. That is where we are based. Hapo ndipo tuko. You can join us. You can come us for one-on-one, Unaweza ukaja kuona na mimi moja kwa moja, and then we have lunch hours na pia tuna ibada za katikati ya and wiki, deliverance service on Wednesday, na tuna ibada ya ukombozi Jumatano, and we will be good, na utakuwa vizuri and God will bless you. na Mungu atakubariki. Now praise and worship. Kundi cha kusifu na kuabudu. The number for what? Ya kutuma. The number is 247. The pay bill number 247. Namba ni 247 247. 247. The account number is 935 Account number ni 935 035. 035. For those who want my number, I know I can look at your faces. You want my number? Kwa wale naona nyuso zenu mnataka namba yangu, 0722 0722 239 239 239 239 239 555 555 239 555. 239 555. That's my line, my personal line. Hiyo ndio line ya kwangu mimi mwenyewe. So use it
as a Christian. Itumie kama Mkristo. Don't use it as somebody who is looking for something else. Usitumie kama mtu aliye na haja ya kitu kingine. It is a holy number. Ni namba ambayo ni takatifu. It might fight you if you try to do it with bad things. Naweza kukupiga radi ukitaka kufanya kitu kibaya. But you can share it with anybody. Lakini unaweza ukaipatia mtu yoyote. Because I know many people would want to speak to me. Sababu najua watu wengi wakitaka kuongea na mimi. On Tuesdays, that's when I meet people one on one. Jumanne ndio naonana na watu moja kwa moja. Wednesdays and Thursdays. Jumatano na Alhamisi. Call to book for the appointment. Unaweza kupiga hiyo namba kwa sababu ya kubook appointment and yako. you will be booked. Na utapewa appointment. Say amen. Sema amina. I'm still waiting for this gentleman and women. I don't know whether munafaa kufinya your button. It shall be permanent. Yes. Hawa watu wanapenda hiyo sana. Si unaona mpaka kameruka. Yeah. I want us. Yes. Yeah. See my Jesus, someday.